Hello viewers, this is Pauline Angor reporting from SLUM-TV. Today I went to follow a story of two young kids, aged 14 and 10, who were left by their mothers during post-election violence. Alphonse, Judy Kanabab, Kamabab, Mimi Sasa, Mishapa na Dadangu, Mamangu Pia, Vita Lilian Zanga, Kaka, Muzika, Saika, Sita, Ivia Tuna Hoka, Tarudi, Jutishan Adi kwa Polisi. Jampata polisi watu wametu tungoje. Wazangalia kama zampata. Tumevumilia karibu mwezi kaa sita. Ndio tukaungana na watu wa kanisa. Mwasa kutusaidia hivi. Mimi naitwa Kaugenzi. Mimi ni mshiriki wa kanisa hii kitatu. Sasa mimi huwa nasaidia ngayo mtoto kidogo kidogo. Tukikuwa na kitu kidogo huwa tunamsaidia. Sasa tulikuwa tunataka bila kusaidiate akimaliza watu msaidie kwa kidogo kidogo. Class 8, nataka nikimaliza, niende secondary, then nikimaliza, nipate kazi, saidie dadangu. Kama relative, tukimaliza, tunatafuta baadaye, lakini saa hii, nakashinda nayo dadangu, msaidiane naye, nimsaidie yani, nishamaliza. Ndio pia ako class 5, nikapenda kumaliza shule. Nitaangalia vitu vingine baadaye, orphanage ile sitaki kuenda. Hiyo orphanage hataki. Mata ya likuwa nataka tu, ulikuwa naona hiyo, ulo umeona hapa. The situation that has been too bad before has now turned around by the church members. My name is Paulina Wall from SLUM-TV, reporting Karibang Slums.